Na tunaendelea na taarifa nyingine. Ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyahururu, Askofu Joseph Mbatia, ameweza kutoa wito kwa viongozi nchini kushughulikia gharama kubwa ya maisha na uongozi ambazo zimekuwa kikwazo kikuu kwa maendeleo ya taifa. Azasha Elizabeth na mengi zaidi. Askofu wa jimbo la Joseph Obanyi alitoa wito kwa wanasiasa kuacha kuwatumia wanafunzi kwa manufaa ya kisiasa. Kauli hii inajiri kufuatia tukio la hivi majuzi ambapo maafisa wa polisi walidaiwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kuwatawanya wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere. Akizungumza katika maadhimisho ya Jumapili ya Matawi yaliyofanyika katika kanisa kuu la Maria Immaculata Nyahururu, Askofu Mbatia alisema kuwa kuna baadhi ya viongozi wasiokuwa na nia njema kwa taifa, hali ambayo imechangia changamoto nyingi zinazolikumba taifa kwa sasa. Kwa hivyo sisi ni lazima tuwe na imani na pia vitendo vyetu vionyeshe ya kwamba sisi tuko na imani katika maisha yetu. Na yeye anajifanya kuwa Mungu, bali yeye ni binadamu tu. Lakini swali ni hili: Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo tuwaipenda na sisi tujipeana kila siku na kila saa, Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wala wanazuia yale mazuri. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristo ni vizuri tukiombea nchi yetu. Ni vizuri tukiombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri. Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora. Kwa sababu kwa wakati huu unasema, na ni vizuri niseme kwamba hakuna uongozi bora. Uongozi ule uko ni kama ule ulikuwa na wa makuhani na waandishi kwa wakati ule Yesu alikuweko. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki alisisitiza haja ya busara na ufanisi katika uongozi, hasa katika kipindi hiki kigumu kwa wananchi wengi. Katika ibada hiyo, Askofu Mbatia pia aliongoza hafla ya kuadhimisha kuingia kwa Yesu kwa kishindo mjini Yerusalemu, tukio linaloashiria mwanzo wa wiki takatifu na Jumapili ya mwisho ya Kwaresma. Kwa kawaida rangi ya liturujia kwa Jumapili ya Matawi ni nyekundu, ikiashiria damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Askofu aliwataka Wakristo kushikilia ikiki maadili ya utakatifu na ukamilifu kama alivyofundisha Yesu Kristo, sawia na kuiombea nchi ili hekima na utulivu vitawale. Aidha, alikiri kuwa hali ngumu ya kiuchumi na kisiasa inayoikumba Kenya kwa sasa imekuwa changamoto kubwa kwa waumini kudumu katika imani yao. Kwa hivyo ningetaka kwa siku hii ya leo tunaingia na Yesu Yerusalemu, ili akatimize fumbo kuu la imani yetu. Tuombee nchi yetu kwa njia ya kipekee. Tuombee nchi yetu kwa njia ya kipekee. Na pia sisi tujiombee. Kila sisi tujiombee, ili hata sisi tuwe wakamilifu kwa maisha ya Kikristo. Tuwe wakamilifu katika maisha ya Kikristo, kwa sababu haitoshi kwenda kanisani na maisha yako hayako kamilifu. Basi sisi tuombe tuwe wakamilifu. Hata tukiwa tunatembea kwenda kanisani, tuombe Mungu atupatie neema ili tuweze kuwa wakamilifu katika imani yetu. Nikiripotia Mtazamo Katoliki, runinga ya Capuchin, mimi ni Azasha Elizabeth. Shukrani sana Azasha Elizabeth kwa taarifa hiyo kutoka eneo la Nyahururu.